Ndio hii. Ndio hii mitungi. Mm. Wamejua. Ndio hiyo mitungi. Mm. Sio wale atramka. Mitungi, ndio hiyo mitungi wamepotea. Wameona. Hmm? Zaidi ya lita 1000 na chang’aa ambao tayari ilikuwa imeundwa tumeweza kumwaga kiasi ya zaidi ya lita 100. Sasa hii ni boiler? Hiyo ni boiler. Inaitwa boiler. Ya baite. Na mnaona hata tumeweza kuharibu vitu kama molasses hapa because hizi ndizo zile bidhaa ambazo zinatumia na operators zile ziko hapa mnaona tumeweza ku destroy boilers mingi na sio tu hapa tumefanyia hii operation inaendelea hii operation ambayo tunashirikiana na county mbili county ya Murang'a na county ya Kiambu na tunajua hii ni maneno ambayo tutapuuza na tunajua hii tutaweza kwa sababu tumeweza kufanya hapo mbeleni watu walikuwa wengi wanapika katika hii mto lakini wale wamebaki ni wachache zaidi ya 10 na hata terrain yenyewe ni very rough kufika hapa sio rahisi kwa hivyo ndio anakuja kujificha hapa lakini nataka kuhakikishia kwamba mkono ya serikali ni mrefu itawafikia popote ambapo walipo ndio hii ndio hii mitungi wamejua ndio hiyo mitungi sio wale atramka mitungi ndio hiyo mitungi wamepotea wameona